So again, unaona nikikaa ndani kama hapa nilipokaa, position yangu ni kubwa sana. Naweka sisi nyuma kinaweza nikachosha steering kutoka mpaka huku, steering ikaja ikakaa to my sitting position ambayo naitaka mimi hiyo. Lakini again same case ambayo tunaona kwenye Duke, kwamba ukitoa the fact kwamba kuna so many plastics ndani, the rest of the things, kila kitu ambacho ndani ina feel kama ni Nissan kama kawaida. Sasa twende kwenye wale maswali yetu ambayo tumejiuliza mwanzo kwamba Nissan objective yao ilikuwa ni kwamba watengeneze gari ndogo ambayo ina offer versatility za SUV, lakini pia driving dynamics za gari dogo pamoja na maintenance za gari dogo. Sasa ili kuweza kuelewa hivyo vitu kama maintenance, tunatakiwa cha kwanza tuangalie, let's say hii gari inakuja na engines gani ambazo ziko kwenye Nissan dualis, pamoja na gearbox za aina gani. Sababu kama inakuja na engine kubwa sana, that means haiwezi kafit in kama qualify kama gari ndogo, na kama inakuja na gearbox pia kubwa inaweza kaa inashindwa ku qualify. Sasa first thing first, hizi gari zinakuja na engine options either ni petroli au diesel. Sawa. Sasa kwenye petroli kuna engine options mbili, kuna 1.6 liters afu kuna ya 2 liters ambayo inakuwa na CCF 1990, na kwenye gearbox kuna option ya either ni 5 speed manual au CVT ambayo inakuwa ni electronic CVT. Sasa kuna option ya engine za diesel, lakini quite frankly kumekuwa kuna so many reports za issues za engine za diesel, hasa kwenye system za EGR pamoja na DPF zimekuwa zinazibua. Kwa hiyo I would advise you sana kwenda kununua engine ya diesel ya dualis kwa sababu ya hizo faults. Na unaweza ukacheck hata kama mwaka 2011 kuna moja ya engine ambayo ilikuwa ni ya 2 liter ya diesel DCI, wali cancel wakaintroduce engine mpya ya 1.6 DCI ambayo of course ilikuwa iko more underpowered compared na engine ya 2 liter. I wouldn't advise you mtu kuchukua engine ya diesel kwa sababu ya hizo issues ambazo zilikuwa ziko mentioned, issues za EGR na DPF, kwa sababu ukweli ukija ukanunua gari bongo afu hasa kwenye gari ndogo alafu ikawa na hizo issues za DPF na EGR, inakuwa ni nightmare kwa sababu it's very expensive to fix hizo issues. Lakini kwa sababu kwa sababu mtu wote anajali kuhusu mambo ya emissions na nini, basi ukinunua kama ni ya diesel basi ukazicancel hivyo vitu, ukazicancel the system, ukazitoa. Kana kwamba umoja wa mazingira duniani ukinisikia naongea vitu wanaweza kanishtaki. Ila again, this is Africa, kwa hiyo nobody really cares about that. Tukija kwenye engine za petroli, sasa tunakuja kuona kwamba engine za petroli zote ni engine ndogo, kwa sababu kuna moja ilikuwa ya 1.6 ina horsepower 112, ya 2 liter ina horsepower 139. These are very small engines, lakini zina nguvu, zina punch. Na hata ukija kwenye gearbox pia, na gearbox yake sio mbaya, ya CVT pamoja na ya manual. Kana kwamba ya CVT tunakuja pale kwenye issue ambayo tumekuwa tunaambia watu kwamba guys, gearbox za CVT ni gearbox ambazo ziko very delicate, ziko very sensitive, hazipendi mzigo mkubwa, zinataka maintenance nzuri sana. Kuna watu ambao hawabadilishaki kabisa fluid kwenye gearbox zao. Ukifanya hivyo kwenye gearbox ya CVT, ndugu yangu, utoboi. Lazima gearbox ya CVT at least ubadilishe kila baada ya kilomita 40. Najua ukinunua zile oil wanakuambia hii oil inatakiwa kwa kilomita 60, 100,000, lakini tujitahidi tuende like at best kila baada ya kilomita 40 unabadilisha oil ya kwenye CVT. Ile kwenye CVT tu pekee yake, lakini sio kwenye automatic za kawaida. Ukifanya hivyo at least then unaweza kaishi muda mrefu na gari. So coming back to our point kwamba kwenye ile argument ya Nissan kwamba it should have a versatility ya SUV na driving dynamics za gari ndogo na performance ya gari ndogo, ni kwamba ni kweli. Ukianza kuangalia engine ndogo sana hii gari, gearbox zake pia ni ziko very friendly, ni gearbox ndogo, kwa hiyo imecheck hiyo area. Na kama tulivyokuwa tumeongea hapo awali kwamba tukija kuangalia kwenye versatility za SUV, ina make sense kwamba hii gari despite ya kuwa dogo, lakini inakupa zile feeling na features za kwenye SUV. Mfano tukaambia driving position yangu iko juu sana, naweza nikaona vizuri, vioni kubwa, naweza nikaona vizuri nyuma, legroom ndani ya pia ni ya kutosha. Ukiangalia sitting position hapo hapo nyuma kuna space ya kutosha pia, kana kwamba headroom ni ndogo kwa watu ambao ni warefu, lakini wamefanya hivyo makusudi kwa sababu wanataka mtu ukikaa kwenye dualis uwe elevated, yani ukae juu ili usikae kama umechuchumaa. Mfano ukiingia kwenye gari kama let's say gari kama RAV4
ina headroom kubwa sana, lakini kuja kuangalia unapo sitting position yako unapokaa unakuwa umedumkia kwenye seat, au unakuwa umekaa kama umechuchumaa fulani hivi. Lakini ukienda kwenye dualis ukikaa hapo nyuma unaona kama umekaa kwenye viti vya dining room, umekaa kama mali kama unakula chakula, yani miguu imedumkia chini, which is very comfortable kwenye safari ndefu. Yani kama unafanya safari ndefu na hii gari, mtu yote atakwambia kwamba they are super comfortable kwa abiria na kwa watu ambao wamekaa ndani. So tunawapa point kubwa sana Nissan kwenye hiyo area, kwamba sawa, ni kweli wameweza yani the original plan ilikuwa ni kwamba kutengeneza gari ambayo ina offer hivyo vitu, na yes, inaweza kuoffer hivyo vitu, so big up to them. Sasa tuje kwenye swali ambao sasa wabongo tunakuwa tunajiuliza. Sawa, mimi sasa hivi nataka kununua gari, naingia kwenye website ya kununua magari, nakuta top selling car ni dualis. Kwa nini? Yani ni kitu gani special kuhusu gari kumpaka iwe top selling car? Well, again, karibu kwenye Enthusiast Cars, tupo hapa kujibu hapo swali. Sasa kitu special kuhusu gari actually ni vile vile ambavyo tumekuwa tunavisema kila siku, kwamba wabongo tunapenda vitu ambavyo they are cheap. Tunapenda vitu vya bei rahisi, tunapenda vitu ambavyo ni reliable, tunapenda vitu ambavyo vina offer vitu ambavyo vina watu wa middle class tunavitaka, vitu kama space kubwa ndani nini. Kama hapa space compare na gari zingine kama Forester au RAV4 haina space kubwa sana. Unaona, lakini hii inakuja kudhibiti gari kama Forester na RAV4 kwenye sehemu ya price, kwa sababu hii inauzwa bei ya chini kidogo compare na RAV4 au na Subaru. Kwa hiyo mtu akiangalia difference ya milioni 3 kwenye price, anaona bora fine bwana ichukue dualis. Unaona, kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo vimeweza kudrive hii gari kuifanya kuwa kwenye namba kubwa. Unaona Jerry huyu hapo anafanya nini? Unaona, hivyo ndio vitu ambavyo vimeweza kuifanya hii gari kuwa kwenye top selling vehicle za sasa. Ukija kwenye point yetu ya pili kwamba je, ni nzuri? Should you go and buy a dualis sasa hivi ukiwa na hela uende kununua dualis? Kabla tujajibu hilo swali nitakia tujue kitu kimoja. Sasa kwa hizi gari kiukweli, generally speaking, wakati ni mpya zikiwa 0 km, ni gari ambazo ni nzuri sana. Probably I'll give them probably 9 over 10. Sawa? Lakini sasa sisi bongo tunakuja kununua hizi gari zikiwa used. Sasa you need to pay attention, sawa, vizuri sana, ili kujua ni mtu aina gani unatakiwa ununue dualis na ni mtu aina gani usinunue dualis. Sawa? Kama wewe ni mpenzi wa magari, unapenda magari, unapenda kujali gari lako, unapenda yani wewe gari lako ni kitu ambacho unakipa priority sana kwenye maisha yako, sawa, kuliko probably kitu kingine chochote, unaweza kununua dualis. Kwa sababu gani? Ni gari ambayo inataka cha kwanza unatakiwa kujua kwamba ni gari ambayo iko very fragile. Sawa? Kwa ni gari ambayo inataka matunzo, inataka isikilizwe, ifanywe kitu gani, unaifanyia. Kwa kama ni mtu wa design hiyo, kama ni mtu wa kupay attention na kusikiliza gari, it's okay, unaweza kununua dualis. Lakini kama ni mtu ambaye unanunua gari afu unasahau kama una gari, ile una kifaa tu cha kuendesha, cha kutoa point A kwenda point B, dualis sio gari ya kununua. And unfortunately, watu ambao wanafall kwenye hiyo category wengi ni wanawake. And guess what? Wanawake wengi wananunua dualis. Sasa it's a bit of an ironic scenario, kwa sababu watu ambao they are careless ndio wanaishia kununua magari. Wanaume si mara nyingi tunakuwa tuko very sensitive na magari. Na at least tunajaribu kuyajali vizuri. Umeona? Kwa ina make sense kwa mwanaume anasema nanunua gari dualis. Lakini kwa sababu sasa tayari wanawake wengi wamenunua hizi gari, mwanaume tunakwenda kununua gari inaonekana kama una you know, yes. Ni kama let's say sasa hivi nimeenda dukani. Alafu mimi ni mwanaume, nikafika dukani, ni duka la nguo za kiume na kike, afu nikafika nikauzia bikini. Utanunua bikini, utaiweka kwenye package, utaondoka, lakini watu wako pale dukani watakuuliza, utajiuliza Like and stuff. Kwa hiyo itakuwa bit, utaacha maswali mengi, lakini that's not the point. The point is hizi gari ziko very fragile, kwa hiyo zinataka mtu ambaye una pay attention kwenye gari, yani sio mtu wa kuendesha gari and then
unasahau kama una gari au vipi. You need to pay attention, ulisikilize gari vizuri inataka nini, unalifaidia at the moment. Muda wa service umefika, fanya service kwa wakati. Muda wa kufanya service ya gearbox umefika, fanya service kwa wakati. Kuna mlio unatoka kwenye engine ungefanya uelewi, fix it. Tukifanya hivyo tunaweza tukaishi nayo muda mrefu.